So, Governor Njuki, you've done a lot of things. I want to say that I'm very proud of you because nilikuja hapa, nikatembea chuka, nikaenda kuongea na wananchi hapa kwa soko. Nikaenda ile soko mheshimiwa governor amejenga. Na mimi ni governor chapchap. Nafanya maendeleo ya hali ya juu. Na nimezunguka Kenya hii yote. I have not seen a better market built anywhere in the Republic of Kenya. So congratulations. I'm very proud of you. Na natuma watu wangu wakuje wakopi. Sababu hiyo market iko na mahali watoto wanaweza chungwa na wengine wazazi wakifanya shopping. So very very proud of you. Unajua ukiwa governor unatukanwa kila mahali. Mimi mulango wa kwanza nilisumbuliwa sana na senator wangu. Na senators wanasumbua sana magavana. Sijui kama unasumbuliwa na senator wako. Unajua maseneta wengi wanataka kuwa gavana. Mimi nilisumbuliwa sana. Na wanakuja porojo, wanakuchimba kwa sababu wanataka kiti chako. Lakini wananchi nataka kuambia kwamba gavana aliyeiva si yule wa mkondo wa kwanza, ni yule anaachiwe afanye kazi mpaka second term ndio amalize kazi yake. So mimi nimefanya kazi na malizia. Wewe pia naomba watu wako wakuangalie vile umefanya kazi kwa sababu kazi yetu ni kuweza kuhudumia.